Assalamu alaikum everyone, good morning to you all. Welcome back to Sides and Mariam's YouTube channel. Nimewamiss, I hope nyinyi pia mmetumiss. So leo ni mimi na the mini mimi. Na the mini mimi, Urmi Said, introducing. Leo, I want to take her for lunch. A date for two, mimi na yeye. Na anlala bado. Na it's almost 12. Kitu chapenda kulala. Haya. Before that, excuse my face, jamani. Mimi pia natoka kuamka, alafu last the other thing, you know? Right? Tuache hapo. Tuende kwa Urmi Said tukamwamshe. Yule pale namuona alala bado. Tuende tukamwamshe. Urmi. Saizi. Tuendelea ama kesho? Leo. Saizi saa sita, tuende wapi saizi? Utakula nini kwani wewe? Paka. Atahaya, saa sita, mwana mwali mzima. Baba Mtere. Mama sema hi for the camera. Hi. Lo endawa? Ati. Here we are, our final look. Turn as it's out. Ciao. At it. Happy point. Thank you.
But it takes time, okay. Mm. Like 30 minutes. Okay, so. Over there? Yeah. Na hii. Start with fries. With fries? Yes, sir. Na drinks. Mango juice. Na kwa cheo. Na the whole fish na mashed potato. Green chicken na fries. Mango juice ko ha na strawberry slush. Weza kutuletea the juice ko. The whole fish na mash, green chicken na rice, ndio? Juice ni mango na slush ya strawberry. Mango juice na strawberry slush, yes. Thank you.
Tukamaliza kula, tunapata dessert, hiyo ni ice cream, ndio. Na mimi pia nitachukua ice cream. Twende. Thank you. Tena tena. Tushakula ice cream, tumekula gizungo barbecue, tumeula dinas, tuteka wengi, tuko hapa tasubiri. Ndiyo? Hello.
Hello guys, so we are back home. I'm so exhausted. So tulipotoka pale Kizingo na lile zahma lote, tukachukua dina yetu, alhamdulillah tushafika nyumbani. Urmi, did you enjoy? Yes. Raha? Leone? So nimekuja nyumbani. I had some packages delivered from Udalmuna. Al-Malika, na hii nyingine ni Al-Shuyuk. I think Al-Shuyuk. Na hii, inshallah, I will give a review about it. Na hii tray pia from her. Tena ana lift from sahii. And then nikamwangalie. Na hii tray from her. Also, this is another package from Swalumi. Yes, I think Swalumi. Yeah. Lens. I had ordered lens from her in shade honey. Guys, I think tushafika mwisho wa hii video. Kama umefika hapa, thank you for watching and thumbs up. Don't forget to subscribe and share this video, please. We love you. Bye.